nyo kigena Mimi matafuta mali zangu Wakasikira nyuala nega Siendi kwa ukoba na nauwa Asunge mbuga Na simama kwenye mapongo Alongo keto na waka keto na Inayoleta kifo kama yangu Alongo keto kwa raka keto na Makosa ya babu kama yangu Alongo luwe nshiba kaluenja Vita ya wengine kama yangu Alongo luwe nyara kama era Vita ya piti kama yangu Unyesai nyara mabayo Nabia mungu piti na tebea Animiwe na nyesai Mimi dunisamee mungu Tata enulelo kumoteni Wapibiti atakayeba katika boma ya uganga. Ukonya sai lokana nini sigo mama msinijuniambia winye. Asema Mungu nigeuzie mizigo baba mama usikie mimi pia niusikie. Sigo mimi mama nasichokoka loknago. Mizigo ambayo imefanya mama ametengeneza mkutano ni wake. Abia winje. Nami pia nikahisi. Na logo liwataka unge bura. Nilinawisha mkono kama sina hukumu. Logo liwataka lere. Nilinawisha mkono nikiwa msafi. Hauna broduaro ngamaringo diriure. Leo nitatafuta yule mtaba anaenda kwa shemeji. Songdala na mondo chueto kwa chako chuo ngato. Ya kwamba wacha mkuki kanidunge lakini sidunge mwingine. Baka nodhi mbele ruodhi kama somocha. Gumzo ikaendelea mbele katika wafale. Nyasaye wacho ni siri ya parga dek apargi adek. 13 chakia parga ngwe nyasaye wacho ni parga ngwe. Zia 14. Tukoni sura. Doini ke wote eyore na Suleman okadwa kurure sie lwetu woru. Suleman isingependa kukuremu katika mkono wa babako. Isenge siri mome ya kalo gidalau. Umejua siri ya mimi kupenya na boma yenu. Iniki wote yore na. Wewe ukitebea kwa njia zangu. Kendo kimako chikna gibuchega. Kada hudi woru. Kakada hudi woru no uotwe. Anamedi nindalu. Amen. Amen. Kuru lokri wachi nenya thini moro. Geuka ukambia mwanao fulani. Lokri wachi nenya thini moro. Geuka ukambia mtoto wako fulani. Lokri anai wachi nenya kuwa rumiru moro. Geuka ukambia mjukua mamako fulani. Kunya kuwa mama. Jukua. Yes, so chocolate, you are. Yes, so chocolate.